Ndoche abarai au kuruwa se orogongo ruwa Mount Kenya ni goba lire ira yoko genderera kumosira omorai wense Dr. William Ruto na boi gondoche haya iga ni goba nyara kwa bako ya kwana ase umojiga we kanisa ya wa Lady of Fatima Catholic imeya Moiben wa Singishu County. Ekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gekoyo, Embu na Meru. Sisi rais chagua kwa hiari na kwa na imani yetu rais haijashuka. Tunaamini ya kwamba hii safari na hii serikali tuliunda pamoja, tutatembea pamoja paka mwisho. Na mheshimiwa Karuma, karibu. Hata sisi hatutoki, tunakaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu. Sisi tunaamini siasa ya watu wetu. Na rais, tunafikiria tukiangalia kwa sasa umepata ile formula ya kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya. Karibu vile tulikuwa wakati tulianza, tulipopata independence. Tuko nyuma yako, tunaamini na tunakuombea ya kwamba Mungu akuongezee wema wake, akuongezee hekima, akuongezee neema na mwisho kabisa akuongezee rehema yake ndio utuongoze kwa njia inayofaa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi wa Kristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiko, mbunge wa Kiamba kutoka kule Kiambu County. Na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Umezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubilia siku ya leo. Na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya campaign. Na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya menendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutazidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia.